Kwa majina naitwa Agnes Mabula, nasoma CBG Consist. Upatikanaji wa pedi ni changamoto kwa sababu wazazi wengi yani wanakuwa hawana ile elimu ya kusema kwamba mtoto wangu nimsaidie pedi, nimnunulie pedi. Wengi wanaamini kwamba kwa mazingira waliokulia wao, wanaamini wewe unaweza kujistiri hata kwa kitambaa. Kwa wazazi wengi wanakuwa wanashindwa kukupa hela kununua pedi, wakiamini unaweza kutumia hata kitambaa.